Hello guys, it's your girl Wendy again and welcome to my YouTube channel The Wendy Show 254. Another day leo niko na best yangu. Tunataka kuendelea na our talk tulianza last week. So this is another episode. So tunataka kuongelea leo ni challenges wasanii wana face moso kwa clubs. So wacha kwanza introduce then we continue sasa. Kumbushe tu jina. Round to you, Sento. Ndo jina. Okay. So tukiongelea challenges musicians wana face moso kwa club, what can you say about it? Challenges ni mingi na hiyo nina bring nini yao chini, like the way last time nilikuwa tukuzie kwa club. Sana unajua platforms mingi ziu kama kwa club nini wenda kuperform, then nafika huko ndani mmekaa ndio hadi mshaongea huko mbele mnaongea. Mkambio aje si as long as nini poste likuwa sasa wanaonyesha hapo hivyo si nini ni hivi mseme ileona naye anakuja napotea. Sasa ikifika kama jioni officials tofauti na huko ndani nafika mahali nasikia ndio mkika huko ndani unga simbaka mnue sino sasa mmefika huko ndani nini mmeanza tu shughuli zenu but you have to wait juwezi perform mbako kama nini kwa empty. Sasa mnangoja ngoja ikifika mafans wakuje. Sasa ikifika hiyo time unapata wanageuza tu serikali. Si unajua gize ishaingia unapata wanalipisha kila mtu. Hadi nyinyi wenye mnaoja perform, sorry. Mbona mkuwe time? Hadi ndo tunashanganga. Sasa unapata ndo ukae hapo ndani lazima uko umelipa. Na imagine wamewaita mmekansolio siku. Mekansolio siku yako, unasema hii siku nenda kufanya hii. Unafika huko ndani, umekalisho almost kutoka. Tunafika huko kitu sa 7, umekaa inafika hapo 7. Ndo unasikia katili mbadilishu. But kama, you should have a staff to be inside here, sunaona. Unafika hivo, kiasi juu hiyo time, amuzika hivo bila kumwa kitu, mzinga nini. Mechanga kama crew menua, then ikifika hiyo time, unapata mgeuziwa, saa inabidi mmenda huko. When they talking of that, kuna mabeshi zangu niliwafanyia interview and walikuwa in another show, sikumbuki the place, but waliitwa hadi jina zao ilikuwa kwa poster. Kufika huko walipata wenye wanakuja kuperform apart from them wamekuja actually time waliambiwa show inafaa kuanza. I'm on the right track. Sure. Okay, time waliambiwa show inaanza ili delay show waliambiwa inaanza 2:07. Show ikakuja ikaanza saa 7. Wenye wana perform na wao pia wamekuja wamelewa and so they are the only ones wanafaa kuperform. So after kuperform and all that, mafans wakaenda kwenda kuuliza do yao. Mwenye aliwaita kwanza ndo amelewa hata kushinda kila mtu. Hadi walitiwa bouncers. Walifukuzwa nje. Kama sisi the fact ni first tumeshai perform place ni ya edita. Si lazima nitajio place. Hiyo imagine tumekuja mpaka kwa mic na unasikia tu sauti unasikia ze leader toa senyawana. Awana mzinga kwa meza. Sai ni kama nini ticket niko kwe na hizo mizinga zao expensive ndo ukae huko ndani na wana wamewaita. Na wana litisha waliandikizo poster au wasanii wanahitajika. Naona. Hivyo sasa unapata fika hivyo waleka poster wasanii wanatakikana si ndio? So I think after that mngefaa muende make some clarifications mwamdikwe and all that. Yeah, sikuna some process. Eh, ilikuwa na lazima ikuwe ndo lazima wajue ni msanii yani wa ni kitu yenye iko yani wanajua background huyu ni msanii nini. Naweze ikatu picha yako hapo mmoja imba. Wanajua tu huyu ni msanii. Huyu si msanii wanaweka picha yako. Sasa ndo waeke lazima wajue huyu ni wa crew fulani anaimba hivi. Sasa unaika hivyo, unafika hapo, unabadilishiwa katiba. Sasa, hivyo. So, wanafaa change? Inafaa change, juu. Fact ni, umetuita tuburudisha wanini wenyu, sindo, makastoma wenyu. Sasa inafaa, tutitiwe kama, wasi wakubwa kiasi. Hata kama tunayo rank ya juu, but wakisha tufanyi. Hata tunajua, inakonga poa. Hata usipo lipo, but asanti nipo. Juu pia umejiuza. Mwenini kitu kayo, but sasa mse kuteka advantage, bado atinde ulipe, alafu bado tina, time ya performance ni mba.
nasikia ati ara 30 like 10 minutes per song. Ara pass, si ata pass song, one song. Sasa una perform song moja na mnapewa hiyo 10 minutes. Sasa mnukenda mmendo kwa kufanya? Imagine, ara bado si 10, ni kwa ta dakika 5 juu. Ara 3 unapata kama crew ni kubwa. Hiyo saa mmeimba wimbo, si unapata ni kama mmealisema introduction na huwa wakwanza tukiasa na kasu wako imini na naenda huu. Hivo na kuna kuteta. But yeah, to me naona I happen kwa only wasani wadogo, adi wasani wakubwa kuna venye wanachukuliwa pia. Unajua mse uko na pesa na konga na kwambia jewili. Unaona ukiwa na do, kuna ile respect. Mse kama sema tu kutukizwa hapa kuitwa kitwa show, alafu mfanye kitwa kayo, senza kusuwa hati. Ama, sema tu kweli, senza kusuwa. Juu, liwezi time yake fast. Waka, na bado, tusipo, tusinge, tungekosa kutokea, ngeleza shida. Ati wo, tumapia platform hivi hivi, wamekata, tumeringa, sunono. Talking of that, jana, ilikuwa jana, Nadia Mukami and Masauti walikuwa kwa concert ya Mbosso. Mbosso happened ali come late. Nadia limba songs tano but atakuzimaliza. Masauti naye ataku hiyo song yake moja atakumaliza kuimba, alitolewa. Ni yule msanii mkubwa akona pesa. Yeah. So to me it goes all the way. Na kuna kitu hapo unaona before akuje kuna ndo amejenga. Na sisi yetu akibana nile ukuje onekane uli. But still respect goes all the way. No say that ata yes Nadia wamelipwa sio, but still wana feel vibaya, they were embarrassed. Was fans walikuwa wanasema tuwapatie Nadia Mamboso, and people like wa guys Mamboso, Mamboso, how do you feel? Obvious, no na anything good it has ile mba kuja ijua ni kama tu umegeuja hapo na chai utachukua tu chai ya maziwa obvious. Yeah. Sasa kitu mzuri uzima mba na kwanza swali ni walienda perform wapi? Ilikuwa wapi, jumis jaona, ilikuwa imeenda kuperformiwa. Obviously hapa, sindo, alafu. But ingekuwa hapa hivi, ato Mbosso angezimu. Juu. Obviously una support mse, unajua. Ni ile sasa Kenyans, una support wa sawa sana, but probability ni, mse angekuja huko hivi, Nadia angepata chance ya kuperform vizuri sana. But huko ilikuwa hindi. Alafu unapata wasa wengi labda umejui, wanamsikiaga. But unjoki, kama unasikianga mse, unakunga na ile ansha, getting to know that person more. So, no, kuna this inetuagaze, kupenda kitu. Na watifu wanamsikiaga na wiko interested kumsikia kabisa. Ani watakera kumuona, sa ina depend. Ukishato ngoma area. Na the fact ni umetumia pesa zako kutumia after for a while msiano unadhani kama uko na pesa kitu kaa hiyo nini ama wasikie wewe ni kitu afu, yani uko kwa kitu fulani una push nini unaona gani kama nini uko juu alafu tunarudi kwa club. Ase kwa time najua ukiitwa mali na foli kusema juu hizi projects tunatumia kwa siati ni kitu sasa utakuja waambie director ni shoot yetu. Juu pia nataka pesa. Na ni pesa tunatumia nye. Hiyo ni challenge kubwa. Juu umewest. Umeka kama ni investment yako itanyeletea mali kitu. Unafika huko hivyo unapata unambiwa. Uperform. Bado unaperform kitu ufala. Juu like 5 minutes. Hiyo ni performance gani. Naimba jingle. Ni kama unasema tujina krutu. Alafu dakatano imeisha unenda huko. So guys, what do you think? Msani wewe as a msani ukiwa hapo home ukiperform kwa club, do you think hizi vitu mnandako, do you think you deserve it? Tell me on the comment section. Alafu pia kama uko na issue you can share it out. Kama uko na talk you feel like we should talk about something, you can also tell us. And yeah, that was it for today. Bye, and remember to subscribe, like, share, comment, and I wish you all the best during the festive season.